Inasemekana kwamba mtaji wa mtu maarufu ni views, yani macho ya watu. Wametazama wangapi, wameengage wangapi. Lakini mtaji wa influencer, mhamasishaji, ni uaminifu. Kutoka kwenye kusign madili ya mamilioni. Kijana mdogo, Vincent Pendaeli Njau. Na kuita kwa majina matatu. Also known as Kiredio, lakini pia kipenzi cha wanachuo. Kwanza nikupe hongera zako. Shukrani sana. Ni mamilioni mangapi leo tumeachiwa na Tantrade? Yaani unajua wanawake mnanishangaza. Yaani swali la kwanza umekimbia kwenye hela kweli, wewe kabila gani? Kaskazini. Yaani unaona Wachaga ukiajiri Wachaga wanaanza kuuliza umepoa shilingi ngapi? Hela ya kawaida tu. Sasa hii ni interview ya Proud Influencer. Achana na Mchaga. Tuambie tu kwa roughly deal la Tantrade leo limeenda just roughly. Hatutoi siri lakini roughly. Sasa ni ngumu kusema lakini pia sio hela ndogo, yani sio tunasemaje, sio hivi tarakimu sio tarakimu moja. Inakoma ngapi? Yani sio inakoma. Yani unataka kama milioni yani au unaangalia kwenye zile unavitaja milioni. Kwanza milioni kama milioni inakoma ngapi? Inakoma 2 tu shwa. Of course ni koma 2 zizidi, lakini pia kwenye tarakimu ukisema milioni sio moja, sio 2, sio 9. Yani short sio tarakimu moja. Wow. Tarakimu 2. Kutoka kwenye uchekeshaji, comedian, mpaka kuwa influencer, yani mtu mwenye uhamasishaji. Safari ilikuwaje kaka? Safari ilikuwa ni ngumu, rahisi kidogo kwa sababu ni kitu unachokipenda. Unajua mimi napenda kuwaambia watu mara nyingi wafanye kitu ambacho nakipenda kwa sababu ikifika pointi hata kama hakikuingizia hela, unafanya kwa sababu unapenda. Ukifanya kitu kwa sababu ya hela, kisipokuingizia unaacha unafanya kingine. Inakuwa sasa ni ngumu ku maintain. Kwa hiyo safari ilikuwa ngumu lakini pia ilikuwa rahisi kwa sababu sinafanya kitu ninachokipenda. Kwa sababu muda ambao nilikuwa siingizi hela kwangu ilikuwa ni fresh tu. Bana wananiona, wananiangalia, mi fresh. Nasogea mbele. Sio rahisi. Mpaka tunafika hapo. Sio rahisi pia unatoka sehemu moja, unahamia kwenye aina nyingine kwa sababu unajua mpaka unakuwa influencer. Sio lazima unafanya content. Influencer una influence nini watu? Kuna mtu mwingine ana influence watu kwa sababu ya biashara. Kuna mtu mwingine ana influence kwa sababu unatangaza. Kwa hiyo kwenye kuinfluence watu kuna njia nyingi za kukubalika kwenye jamii mpaka ukaweza kuwa influence. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo tuko hapa. That's very good. Nimezungumza na Ino, strategist wako, mpanga mikakati mzima, na kaniambia vile ambavyo amesuka. Nikaja nikagundua kwamba Kiredio hayuko peke yake. Bwana ana timu kubwa. Tena timu yote ninachokipenda ni ya vijana. Of course. Hebu tuambie lini uligundua kwamba kwenda peke yako ufike mpaka uende na wengine? Ni muda mrefu. Mimi wakati nafanya comedy, kipindi tuko Chekatu. Chekatu kuna kipindi ikayumba. Mimi nikaanza kufanya show zangu mwenyewe. Wakati nafanya show zangu mwenyewe, show yangu ya kwanza wakati naifanya naenda kukagua ukumbi mwenyewe, naanza kutafuta muziki mwenyewe, naanza kutafuta red carpet, naanza kutafuta lights, naanza kutafuta top production. Kwa hiyo nafika hapo nasema siwezi, kumbe hivi vitu bwana, ili iweze kufanya kuna mtu mwingine anabidi afuatilie hichi, mwingine afuatilie. Kwa hiyo kuanzia from the beginning wakati nafanya show za Kiredio show niliona kwamba siwezi kufanya kitu mwenyewe, na ndio kipindi hicho nimeanza kufanya kazi na Ino. Yani Ino ndio mtu ambaye ameandika proposals zote za Kiredio show. Tumehasa kutafuta our sponsors na nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameniona tangu tunafanya zile show za Kiredio. Show yangu ya kwanza ya Kiredio imeisha, tuna deni la milioni 2 na watu wote ambao wamefanya ile kazi hawajalipwa. Kwa hiyo ni watu tu wananiangalia, lakini uzuri wananielewa. Kwa kaniambia bana, yani wao sijawalipa wakachanga pale, ilikuwa ni 2,200 nadhani, kapata kama 20,000. Wananiambia msikie wewe, nenda kwanza kapumzike. Sababu ni kama mimi sijielewi kwamba imekuaje? Mbona kama show ilikuwa na watu kwa nini tuingiza hela? Sijui umenielewa. Kwa hiyo ni watu wangu ambao wameniona from the beginning mpaka leo tunatoka hapa unampa baba 200,000. Kwa mwanangu leo 200,000, lakini tukimaliza hii kazi yote baba utachukua baba milioni. Ni step kubwa sana. Nimeipenda. Timu yako ina watu wangapi? Tutajie tu kama ile haraka na nini waliomo. Kwa haraka ina watu 7+. Yeah. Kuna mtu ambaye ndo niko naye muda wote. Anaitwa Tuesday Tajiri. Yeye ni cameraman wangu. Tuna Vini, yeye ni kama assistant wangu. Tuna Ino kwenye strategy yuko mwenyewe. Yuko na mwenzake anaitwa Siki. Kuna wengine wawili nadhani nakwenda kuajiri full time. Kuna mmoja ni tuseme ni bodyguard. Woga niko naye mara moja. Kwa sasa tuko kwenye maongezi ya kwamba bana mimi nataka muda wote. After pia naongeza photographer, naongeza videographer mwingine. Okay. Nice.
Hebu tuambie, kwenye takwimu, data haziongopi. Takwimu tukifuatilia mwezi Mei, mwezi ulioisha, okay, wiki ya pili ulishikilia nafasi ya pili ukiwa na views zaidi ya milioni 1, lakini pia kwenye the same week pia, okay, ulishikia nafasi ya pili ukashika nafasi ya 5 kwa ads ambazo umetengeneza. Okay. Na sisi ukitokea kwenye Proud Influencer basi una views zaidi ya milioni 1. Si kazi ndogo. Kwani hawa content creators wengine wakina sisi tunakosea wapi? Okay, nadhani hakuna mahali ambako watu wanakosea. Nadhani tunasemaje, ni hatua. Yes. Yani ni ngumu sana kuweza of course kuna watu wanaanzaga tu content, yeah, alafu content ina bust viewers milioni, lakini inakuwa sio namba zako, yani hauna ile consistency. Lakini nadhani ukiangalia kuna content creators, kwa mfano sasa hivi nyinyi mna track data, kuna content creators waingia kwenye list, lakini kila siku mnaona wana maintain labda 300,000, nikija labda wiki inayofuata kama maintain 200,000. Kwa hiyo kwenye hatua zao wako pale, wanavyozidi kufanya, wanavyozidi kuwa na consistency, watasogea. Kwa hiyo kuna kipindi itafika watakuwa na dominate the list. Kwa mimi nadhani haikuwa rahisi labda kila wiki unaapia, au labda bwana haipiti mwezi sijaapia kwenye Proud Influencer. Inatokea kwa sababu tu ni hatua ambazo zimepigwa muda mrefu, kwa sasa hivi zipo. Yani kwa mfano kama mimi binafsi, mimi nikiingia kwenye page yangu mimi hapa ya Kiredio, tangu mwaka umeanza hakuna video ina viewers chini ya 200,000. Yani hakuna hata video ambayo nimepost labda useme na viewers labda 182k, hakuna. Kwa hiyo mimi sasa hivi nishajijua kwamba okay, hakuna kazi yote ya mfanyabiashara yote nitakayoifanya itakuwa na viewers chini ya 200,000. Unadhani nini kimekufikisha hapo? Nadhani ni consistency. Cha kwanza ni consistency, cha pili mimi nakutana na content creators wengi. Kwa mfano mtu ananiambia mimi nataka kuwa content creator, naomba ni support. Namuuliza naomba account yako ya Instagram. Mtu anakuambia nataka kuwa content creator, account ya Instagram na post 2. Ukiangalia ni picha, sio hata content. Hajataka hata kuonyesha hicho ambacho anahisi kwamba, kwa sababu mtu mwingine anakuambia mimi bado siwezi. Sawa, nionyeshe video ambayo umetengeneza mbaya ili nikwambie ufanyaje. Yaani mtu anatamani tu kuwa content creator lakini hafanyi hiyo juhudi ya kuwa content creators. Wengine wanatamani kuwa content creators. Mimi namwambia mtu kama unataka kuwa content creator mzuri, hakikisha unapost kila siku. Mimi ni mtu ambaye na ukubwa wangu bado naamini kwamba natakiwa at least ni post kila siku, hata kama ni mara moja. Na ndio kitu ambacho kimemsaidia sana Teresa kuwa mkubwa. Teresa ameanza kufanya content, ameingia chuo mwaka wa kwanza. Yeah. Na mpaka sasa hivi yuko mwaka wa kwanza. Maana yake hana mwaka mmoja kwenye industry. Yeah. Lakini ni moja ya content creator, yani ukinitajia wanawake wanafanya vizuri, yuko top 5. Ni kwa sababu gani? Teresa anajaribu kuposti video kila siku. Kwa hiyo haijalishi video yako ni nzuri, ni mbaya, umepatia au hujapatia, mtazamaji ataridhika nayo au hatoridhika nayo, wewe peleka hayo maamuzi, utamwachia mtazamaji mwenyewe. Wewe uonekane. Wewe peleka maamuzi, tuachie sisi. Kuna wakati fulani uliwahi kusema hutengenezi tu content, unatengeneza sales driving content. Ulikuwa unamaanisha nini? Okay, moja kwanza tunatengeneza content, lakini inapokuja kwenye swala la biashara, natengeneza content ambayo inaweza kukupa matokeo wewe kama mfanyabiashara. Unajua ukiwa unatangaza biashara ya mtu, unaweza ukaifanya kwa namna ambayo mfanyabiashara akapata viewers milioni, ile content ikapata viewers milioni 1. Yeah. Lakini mfanyabiashara asione matokeo kwenye sales. Lakini nimeweza nikatengeneza content ikapata viewers 200,000. Lakini nikani wafikia watu na wakasema nataka kununua. Mimi ni mtu ambaye wakati natengeneza tangazo la biashara, naangalia niongee nini, video ya dakika ngapi, tangazo la huyo mtu liingie muda gani. Kwa sababu mimi nakumbuka okay, huyu ni ndugu yangu Leonardo. Wakati Leonardo ameanza kufanya content zake za comedy, wakati ameanza kufanya matangazo ya biashara, Leonardo alikuwa anapenda zile kuongea, labda anaongea naweka punch nyingi. Leonardo alikuwa anaanza kutengeneza video ya dakika 5. Ni nzuri kabisa. Alafu kwenye tangazo anakuja kumuongelea yule mwenye biashara dakika 4. Kwa unakuta ndio video imefanya vizuri, imepata viewers, lakini huyu mfanyabiashara ulimweka wapi? Ulimweka mwishoni. Pengine labda watu walishia katikati ya video yako, sijui umenielewa? Au pengine umefika mwishoni watu washacheka sana. Kwa mimi naangalia kwamba okay, hii ni tangazo la biashara. At least kabla ya sekunde 30 hii biashara ya mtu ishaonekana au bidhaa ya mtu ishaonekana. Kwa hiyo na strategy zangu ambazo najua hata wafanyabiashara wenyewe wakiwa wanaangalia matangazo ya content creators, wanaona kwamba kama Kiredio na kitu. Hizo ni strategy tu ambazo mimi naziangalia ambazo ninaamini zina drive sales kwa wafanyabiashara. Hivi Kiredio unakuwa una rate card kabisa? Of course na rate card, lakini si kuna biashara pia nyingine rate card huwezi kuitumia. Kwa mfano, mimi rate card yangu naweza nikaisema, lakini video moja biashara nafanya kwa shilingi 3 milioni. Okay. Video moja. Hiyo ni ya dakika ngapi?
video haizidi dakika 3. Okay. Kwa hiyo video moja nafanya kwa shilingi 3 milioni. Sasa inatokea mahali mfanyabiashara anakuja na biashara yake ambayo ukiangalia ili upate video nzuri ya biashara yake pengine unaweza kawa bajeti ya kutengeneza ile video inakuwa labda milioni 2. Okay. Kwa hiyo yani mwisho wa siku unaongea milioni 1. Kwa hiyo unaambia bana kwa hii video yako unayoitaka tufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Hii inabidi ulipie 5 milioni. Unajuaje kama huyu mteja sasa amepata faida? Yani unapimaje mafanikio? Unapimaje kwamba hii imetoboa? Okay. Mimi kiukweli naweza nikasema sijawa na kipimo sahihi cha kusema napima kwamba hili tangazo mfanyabiashara amefaidika nalo. Ila kipimo changu kikubwa na 99% kinafanya kazi kinatoka kwa mfanyabiashara mwenyewe. Okay. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wote ninaofanya nao kazi, kila mtu ukifanya naye anapiga simu. Oya, noma sana. Najichanga hapa ni tufanye jingine. Kwa kama mtu ametoa 3 milioni, anakuambia anajichanga apate 3 milioni nyingine akuletee, maana yake kuna kitu amekipata. Mtu akitoa 3 milioni asipona faida ni ngumu kurudi. Na kuna watu wengine kabisa yani unajua mimi nishakufanya kazi na mtu kuna namna tu yani unajua kuna sometimes mtu anakuja anakuomba sana na nini. Sio kama 3 milioni ndio imesimama kama msumari unamwambia basi mimi nitakufanya kwa 2.5. Sometimes unafanya ile kazi kwa 2.5, akimaliza labda wiki 2 anakupigia. Kidio, nimekutumia 300 hapo. Mwanangu yani umenipush sana. Kwa hiyo mimi kile ndio kipimo changu kwamba kazi zangu zote zinakuwa na positive feedback. Nice. Leo umesign deal moja kubwa sana. Sijajua kama hili ndo kubwa kuliko yote ambayo umewahi kusign, na labda utuambie kati ya madili yote ambayo umesign ni kweli hili linashika namba 1? Kiukweli, niongee ukweli. Mimi deal langu kubwa ambalo nilisign mwaka huu ni la milioni 17 nilipostigi. Of course mkataba uliana watu wakawa wanaona kama haiwezekani huwezi kulipa milioni 17. Ilikuwa ni kazi ya mwezi mmoja. Sasa lile ndo lilikuwa deal langu kubwa kwa mwaka huu. Lakini hili deal ndio limekuwa kubwa. Kwa kama historia iko na bibi na milioni 17, historia imeisha leo. Hii deal limechukua nafasi. Siwezi kusema ni shilingi ngapi, lakini kwa lugha rahisi maana yake ni zaidi ya milioni 17. Na ukiangalia ni influencer wa 77. Maana yake leo ni tarehe 11, maonyesho ni tarehe 7 yanaisha. Sijui yaamini tarehe 7. Maana ukiangalia ni kazi ambayo hata mwezi haufiki, lakini nimeweza kusaini hela ambayo imezidi milioni 17. Sio kitu kidogo. Kwa maneno machache sana, ni nini kimekufikisha hapa? Juhudi. Kwanza ni Mungu. Mungu ndo kila kitu. Cha pili nadhani ni juhudi. Cha tatu ni heshima. Kwa sababu mwisho wa siku unaweka juhudi kubwa. Kama uheshimu watu, uheshimu media, uheshimu yani mwisho wa siku tu yani watu watakuwa wanakuangalia, unapata sifa mtandao lakini wewe ana adabu yule. Kwa hiyo heshima ni kitu cha muhimu sana. Kwa nadhani Mungu, juhudi, heshima. Neno jingine nadhani kuna moja nimelisahau, nitalikumbuka nitalicomment kwenye video yako. Nimeipenda sana hiyo Kiredio. I'm so happy. Nimependa vile ambavyo unachanganya comedy na content creation kwa pamoja. Kiukweli hata juhudi na heshima ambayo unaisema ipo tunaiona kwa sisi media. As a proud influencers, we are proud of you. Keep the fire burning. My name is Happiness Kisamo. Leo ulikuwa na Kiredio aka majina matatu. Vincent Pendaeli Vidolas.